الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى أي ندوغ وإسلام نوصيني pamoja na kuiusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hujapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno limerudia mara nyingi katika Qur'ani, nalo si neno jingine bali ni neno linaloitwa maarufu. Neno maarufu likafasiriwa na wanazuoni kuwa ni jina linalokusanya yale yote yanayofahamika kuwa ni mambo katika kumtii Mwenyezi Mungu na kujikurubisha kwake. Lakini pia ni jina lenye maana na linakusanya yale yote yanayosemwa na kufanywa katika kuwafanyia watu wema, maadamu hayagongani na maelekezo na mafundisho aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo tafsiri ya neno maarufu. Kifupi chake kwenye lugha ya Kiswahili tunasema wema. Lakini wema huu ni lazima iwe ni maneno au matendo ambayo yanafahamika yakifanywa hayo au yakisemwa maneno hayo ni katika kumtii Mwenyezi Mungu na kujikurubisha kwake. Au yakifanywa matendo hayo au yakisemwa maneno hayo ni katika kuwafanyia wema watu na viumbe, ndio maarufu, ndio wema. Wema huu au maarufu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusifu sisi umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sisi ni umma bora. Moja ya sifa zinazotupa ubora ni jambo hili, pale aliposema katika sura Al-Imran aya 110, Bismillahir Rahmanir Rahim, kuntum khaira umma, kwamba nyinyi mmekuwa umma bora. Ukhrijat lin-nas, uliotolewa kwa watu, nyinyi mmekuwa umma bora. Kitu gani kimefanya tumekuwa bora? Ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana kutenda mema, ma'ruf. Watanhauna anil munkar, na mnakatazana mabaya kinyume cha maarufu. Watu'minuna billah, na mnamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine kwenye surat Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu waumini. Miongoni mwa sifa anazowapa ni hii ya kuamrishana maarufu. Anasema walmu'minuna walmu'minat, na waumini wanaume na waumini wanawake. Ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, wao kwa wao ni walinzi, wenyewe kwa wenyewe marafiki. Ya'muruna bilma'rufi, wanaamrishana mema, wanaamrishana maarufu. Wayanhauna 'anil munkar, na wanakatazana mabaya kinyume cha maarufu. Wayukimuna sala, na wanasimamisha sala. Wayutuna zaka, na wanatoa zaka. Wayutiuna Allah wa rasula, na wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullah, hao ni wale ambao Mwenyezi Mungu atawapa rahma zake. Inna Allah azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mtukufu na mwenye hikma. Sifa za waumini hawa, mojawapo wanaamrishana maarufu. Lakini ndani ya Qur'ani pia kwenye hiki ambacho Mwenyezi Mungu anataka tuamrishane, ametuamrisha, ni amri yake tuamrishane maarufu, anatutahadharisha tukienda kinyume na amri zake, tukienda kinyume na yale aliyotuamrisha tuyafanye, likiwemo hili la kuamrishana maarufu, tutahadhari tusije tukafikwa na fitna au tukafikwa na adhabu yenye kuumiza. Pale aliposema katika surati An-Nur
aya 63. Mwenyezi Mungu anatuambia falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na watahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri yake Mwenyezi Mungu. Antusibahum fitna, wasiji wakafikwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wakafikwa na adhabu yenye kuumiza. Kukwepa hayo ni kuto khalifu amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na miongoni mwa amri zake ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kuamrishana maarufu. Tusiliwache hili jambo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anatuamrisha, anatuambia muru bil maarufi, amrishaneni maarufu, amrishaneni kufanya maarufu. Wanhau anil munkar, na katazaneni mabaya. Kabla an tad'u, kabla haijafikia wakati ikawa mnaomba, fala yustajaba lakum, na dua zenu hazikubaliwi, kwa sababu mmeacha kuamrishana maarufu na kukatazana mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaoamrishana maarufu na kukatazana mabaya. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi ihtadi almuhtaduna jalla jalalu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah sadaqallahu alazim barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du usikum wa nafsi bi taqwallahi ta'ala. Ndugu Islam, nawausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hujapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisoma Qur'ani katika sura At-Tauba aya ya 112, Mwenyezi Mungu anataja sifa za waumini ambao hao wanastahili kuingia peponi. Kila ukisoma aya hii jikague vizuri kwenye sifa hizi, na wewe umo. Mwenyezi Mungu anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, anasema attaibuna, sifa za waumini wa kuingia peponi ni wale wenye tabia ya kutubu. Wakifanya makosa, wakimkosea Mwenyezi Mungu, wanatubu, hawang'ang'anii kwenye yale makosa. Akishajua kama amefanya kosa la zina, anatubu, anaacha uzinifu. Hatafuti safari ya kwenda mbali asipojulikana ili akaendelee. Al-abiduna, wenye kumwabudia Mwenyezi Mungu, wenye kufanya ibada. Al-hamiduna, wenye kumtaja, kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. As-saihuna, wanazuoni wamefasiri wengine, wenye kudumisha ibada ya swaumu. Na pia ikafasiriwa wenye kunyenyekea, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arrakiuna sajiduna, wenye kurukuu na kusujudu, kwa maana ya kuwa wenye kufanya wingi wa kuswali. Al-amiruna bil ma'rufi, wenye kuamrishana maarufu, wenye kuamrishana mema. Wanahuna 'anil munkar, na wenye kukatazana mabaya. Walhafidhuna lihududillah, na wenye kuhifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu, hawaivuki. Wabashiri almu'minin, wape bishara njema waumini hao kwamba malipo yao ni pepo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akatufahamisha kuacha kuamrishana maarufu
Hiyo ni sifa ya wanafiki. Hataki kuamrisha wengine kufanya mema, kufanya wema. Anaona jambo hilo halimuhusu. Anaweza kuwa naye mtu anafanya naye kazi ofisi moja. Hafanyi mema. Yeye yuko pale lakini anaona halimuhusu. Akitoka kuja msikitini anakuja yeye tu. Hafanyi jitihada yoyote ya kufikisha lile jambo la kumuamrisha mwenzie kufanya wema. Mwenyezi Mungu ameiweka kwamba hiyo ni sifa ya wanafiki. Katika sura At-Tauba aya ya 67. Mwenyezi Mungu anasema al-munafiquna wal-munafiqat. Wanafiki wanaume na wanafiki wanawake. Ba'dhuhum min ba'd. Wote hao ni wamoja. Ya'muruna bil munkari, wao wanafanya kinyume na waumini. Wao wanaamrishana kufanya mabaya. Wayanhauna 'anil ma'rufi, na wanakatazana kufanya maarufu. Mabaya wanaamrishana. Kufanya maarufu hapana. Unaweza kujikuta huko kwenye grupu la social media. Wanaamrishana mabaya tu. Asitokee mtu akaleta fikra ya kufanya jambo jema. Ataletewa kila namna ya hoja mpaka aone yeye anakosea kusimamia kufanya mema. Anaweza akajikuta mtu yuko kwenye kundi la marafiki. Kila ukileta mambo ya ulevi na maasi mbalimbali ya humo ndo yanaamrishwa na kuhimizwa. Ukileta mambo ya kufanya wema unashambuliwa mpaka inaonekana ule wema ndo maasi. Hiyo ni sifa ya wanafiki. Ya'muruna bil munkari. Waumini ya'muruna bil ma'rufi, wanaamrishana mema. Wanafiki ya'muruna bil munkari, wanaamrishana kufanya mabaya. Wayanhauna 'anil ma'rufi, na wanazuiana kufanya maarufu. Si hivyo tu, wayakbidhuna aidiyahum, na wanafunga mikono yao, wanakuwa mabakhili, hawataki kutoa katika mambo yale ya kufanya wema. Nasullah, Mwenyezi Mungu anasema hao wamemsahau yeye Mwenyezi Mungu. Fanasiahu, na yeye Mwenyezi Mungu akawasahau vile vile kwa kuwaachia wafanye vitendo vya wenye kusahau. Innal munafiqina humul fasiqun. Mwisho anasema hakika wanafiki ndio mafasik. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe katika watu hao. Mara zote tusimame kuamrishana kufanya maarufu. Hata kama pale unapofanya maarufu unaona wewe unafanyiwa ubaya, wewe endelea kufanya wema. Mmoja katika watu wema waliopita amesema maneno tuyabebe tuyafanyie kazi, akihimiza ili ili la kufanya wema. Anasema izra jamilan walau fi ghairi mawdhi'i. Panda zao la wema hata kama pale unapopanda sio pahala pake. Fala yadhi'u jamilun aina mazuri'a. Pando hili la wema kawaida yake halipotei popote pale likipandwa, hata kama sio pahala pake halipotei. Innal jamila wa intala zamanu bihi. Wema ukiupanda hata muda ukiwa mrefu namna gani, falaisa yahsuduhu illa alladhi zara'a, havuni mtu mwingine isipokuwa yule yule aliyopanda. Tushikamane kufanya maarufu. Tushikamane kuamrishana kufanya mema. Tujue hiyo ndiyo sifa ya waumini wanaostahili kuingia peponi. Tujiepushe na kukatazana kufanya wema na kuamrishana mabaya, kwa sababu hiyo ni sifa ya watu wanafiki. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe miongoni mwa hao. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان،
أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب بقية العشرة بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك عمي وسيب طيب والإخلاص وصفا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة.